Leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumepata nafasi ya kumsikiliza mmoja kati ya wanasiasa wa kongwe Tanzania ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye alikuwa akiongea katika Clubhouse kujadili muendelezo au jinsi gani kesi ya mwenyekiti wa chama cha taifa cha CHADEMA Freeman Aikael Mbowe inavyoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Ni kama dakika 45 hivi na ushee Tundu Lissu anaongea. Unashtaki mtu kwa weapons of possession. Kuwa na silaha. Halafu unamwandikisha maelezo baada ya kumtesa. Unamwandikisha maelezo nayo yataka. Halafu kwenye hayo maelezo huenda kumuuliza kwamba hii silaha ni ya nani. Kwa sababu kuwa na silaha peke yake sio kosa la jinai. Weapons possession inakuwa unlawful kama huna leseni ya kuwa na hiyo silaha. Hiyo inayoifanya weapons possession kuwa unlawful, kuwa kosa la jinai. Sasa from what we have heard, kwa hiki ambacho tumekisikia, shahidi huyo mshtakiwa Adam Kasekwa ameandikisha maelezo anaye ni kweli nilikuwa na silaha. Nilikuwa na silaha. Aliulizwa ni ya kwake? Iko wapi kwenye maelezo? Aliulizwa ana leseni? Iko wapi kwenye maelezo? Sheria, ndio maana ya maswali yanayoulizwa baadhi. Sheria ile ile yale maelezo ya shahidi aliyotoa polisi ana caution, aliyotoa polisi kwa onyo, endapo akaipa kutoa ushahidi alafu kwenye ushahidi wake akazungumza maneno ambayo hayalingani na aliyoyasema kwenye maelezo yake aliyotoa kwa onyo, effect yake kisheria ni kufanya ushahidi wake wote kuwa wholly unreliable, kuwa ushahidi usioaminika. Ndio maana nawaona mawakili wetu wanatumia sana hizo hati za maelezo ya mashahidi au ya washtakiwa walioyatoa polisi, kwa sababu ukitaka kumkamata muongo unamkamatia wapi? Unamkamatia kwenye maelezo yake aliyoyatoa polisi ambayo wanayo mawakili na ushahidi atakaoitoa kizimbani under oath. Sasa kesi za kubumba kama hizi mara nyingi na hii ni experience ya nafikiri kila wakili anayefanya criminal trial, criminal defense. Mara nyingi katika mahakama zetu, mtu ambaye amejazwa uongo, atakuja kuzungumza tofauti na ushahidi, maelezo aliyoyatoa akiwa polisi. Na mfano mzuri ni yule shahidi wa jana, yule bwana Kaya ambaye kwenye maelezo yake amesema kwamba yeye ni alikuwa karibu na viongozi wa CCM, alikuwa msaidizi wa katibu wa CCM. Alafu anaulizwa mahakamani, wewe bwana ni mwanachama wa CCM? Asa wala, mimi sio mwanachama chama chochote. Maelezo yake ya mahakamani yanasema ni msaidizi wa katibu wa CCM wa wilaya. Effect ya ushahidi wake ni kumfanya wholly unreliable. Na shahidi akiwa kama ushahidi ni unreliable, mtu hapaswi kufa.
Tanzania, sheria kuu, kanuni kuu ni kwamba lazima kuwe na ushahidi kwamba umefanya kosa na kusiwe na shaka yoyote ya msingi katika huo ushahidi ambao unakutia hatia. Ukiwa na shaka juu ya reliability ya mashahidi wa upande wa mashtaka, hayo mashaka yanakuwa resolved kwa faida ya mtuhumiwa. Kwa hiyo ambayo nimeyaona mengine sijamaliza hata kusoma hizo, na ni umekuwa na kazi nyingi. Kuna maeneo mengi sana ambayo wazi mashahidi ambao wameshatoa ushahidi wameonyesha kwamba maneno yao si maneno ya kuaminika, ushahidi wao sio ushahidi wa kuaminika. Sasa nimalizie kwa kutoa tahadhari, alafu kusema swali. Kesi ni changa ba, na mashahidi tuliambiwa 21, 21, 23 ambao wamekwisha toa ushahidi mpaka sasa hivi ni wawili au watatu, na nini dada Ashura? Ni wawili kama sikosei. Wanne out of the 23 waliosema wanao. Kwao bado ni mapema. Kwa hiyo tuwe na akiba ya maneno. Hata hivyo. Na huu ni uzoefu wangu wa kufanya kesi hizi. Mashahidi wawili watatu wa kwanza huwa ni muhimu sana. Wakiharibu hao, wengine wote wanaofuata ili kuja kurekebisha uharibifu ni sawa na kupanda mlima Kilimanjaro, na sio rahisi sana. Kwa hiyo tuwe na akiba ya maneno, lakini so far kile ambacho nimekiona kwa umbali nilionao kinaniambia kwamba mawakili wetu wamefanya kazi nzuri sana. Mawakili wa mwenyekiti wamefanya kazi nzuri sana. Tuendelee kufuatilia. Asante sana Mheshimiwa Mbowe kwa uchambuzi wako, na umetusaidia sana. I know what is the word, but I want it really.
terrorist. Sasa, can you define for us judicial definition? I know what it is, lakini nataka a judicial definition. What is a terrorist? And how far this case can be determined that Mbowe is a terrorist? Thank you. Asante sana Mzee Haidari kwa swali lako nzuri. Na sasa ningemwelekea Dada Lema kwa kuwa ameshanyosha mkono. Uulize swali lako ili ikiwezekana mheshimiwa aweze kujibu maswali yote kwa pamoja au kama una mchango. Karibu Daniel Lema, una dakika mbili. Asante sana Ashura, na ninamshukuru sana mheshimiwa Lissu kwa ufafanuzi ambao amefanya hapa. Mimi niseme ninaungana sana na mtu aliyeuliza swali hili hapa kwa sababu moja tu. Jambo ambalo limekuwa likinitatiza katika kesi ya Freeman Mbowe ni kuelewa hasa anashtakiwa kwa kosa gani. Kwa sababu moja tu, kwanza kwa sababu ya utata uliopo kwenye sheria ya terrorism kuhusiana na definition ya terrorism. Lakini jambo la pili, ninajua kisheria unaposema unamwambia mtu unatuhumiwa kwa mauaji kwa mfano, ni lazima uweze kuonyesha kwamba kuna mtu aliyeuawa. Na yule mtu aliyeuawa usishi kuwawa kwake na huyu naye mtuhumu kwamba ndiye aliyeuawa. Lakini kwenye kesi ya Freeman Mbowe kuna utata mkubwa sana juu ya ni kitendo kipi cha kigaidi ambacho kimefanyika kinaonekana na kinathibitika ili tuweze kusema aliyefanya hicho kitendo ni Freeman Mbowe. Sasa hilo limekuwa ni jambo la utata mkubwa sana kwa sababu hata ikipiari ni kwamba kulikuwa na attempt kwa commit maybe terrorism or something, lakini hakuna terrorism act ambako kweli imefanyika. Sasa mheshimiwa Lissu, tusaidie pia kuelewa labda tunapungukiwa na elimu katika katika kuelewa maana ya terrorism na ni kwa namna gani ambapo Freeman Mbowe anaweza kuonekana amefanya kitendo cha kigaidi. Asante. Asante sana Daniel kwa swali lako muhimu na uchambuzi hasa kwa kufuatilia swali la Haidari. Kwa hivyo Ashura, samahani kidogo, samahani, ningependa kutoa tangazo kwa wanaotufuatilia huko Clubhouse. Kwa yoyote aliyekuwa na mchango au ingependa kuuliza maswala, tafadhali mtutumie message kupitia message ya Clubhouse na mimi nitasoma maswala yenu au michango yenu. Usisahau tu kutaja jina lako. Asanteni. Na kaka Dan ndo huyo ameingia. Asante sana Nachi kwa ufafanuzi wako. Na karibu sana ndugu Daniel Nkulu, kwa sababu nawe ni mmoja wa wanajopo. Ila dakika moja iliyopita kuna watu waliuliza maswali. Na hivyo basi ningependa kutumia fursa hii kumkaribisha mheshimiwa Tundu Lissu kwanza ajibu hayo maswali mawili, alafu nikukaribishe Dan. Karibu sana mheshimiwa Tundu, kama bado upo tusaidie na maswali mawili. Nashukuru. Ugaidi. Ugaidi ni kitu gani? Ni kosa la aina gani? Ugaidi ni kitendo chochote, and I'm paraphrasing, usisome sheria yenyewe, lakini ni kitendo chochote cha jinai cha kutumia nguvu au silaha au kitisho cha kutumia nguvu au silaha kwa lengo la kufanikisha ili kufanikisha malengo ya kisiasa. Na hilo tendo au tishio la hilo tendo la nguvu na paswa liwe limeelekezwa lifanyike aidha kwa watu wengi au lifanyike kwa infrastructure, kwa mfano za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, kulipua majengo kama hiyo wanayosema au imeelekezwa kwa viongozi wa kisiasa, ndio maana ya kumleta yule jambazi wa Arusha, yule wale Sabaya kwenye huu mjadala. Kwa hiyo matendo ambayo matumizi ya nguvu au vitisho vya kutumia nguvu au silaha na vitu vya aina hiyo
kwa malengo ya kufanikisha harakati za kisiasa. That is nimesema na paraphrase tafsiri ya hilo kosa la ugaidi. Nelson Mandela alifungwa maisha kwa kosa hilo hilo. Wao walikuwa wanalipua mabomu kwenye vituo vya umeme na maeneo kama hayo. Kwa hilo ndio kosa la nini la ugaidi. Sasa mwenyekiti hajashtakiwa kwa kutenda kosa la kutenda hivyo vitendo vilivyovisema. Kuna makosa mengine ambayo yanahusiana na makosa haya na yanahusiana na makosa ya mengine ya jinai. Sasa yanayohusu mwenyekiti, la kwanza kama nime mwenye nani atanisahihisha, la kwanza ni conspiracy, kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi. Ndio hiyo wanayoipigia chapuo kwamba walifanya mkutano, walirekruti watu na nini, wanafanya na nini mazungumzo, wakakamatwa. Conspiracy, kula njama ni kosa, hata kama hicho kitendo chenyewe hakijafanikiwa. Ukikamatwa una vifaa vya una mitarimbo ile ya kukujia milango na unatembea na Fatuma, kwa hiyo unaofahamu Fatuma pengine sijui ni wangapi. Fatuma ni yule jiwe miaka ya 80 walikuwa vibaka walikuwa wanayatumia kuvunjia milango na kufanyia mwili ili waibe. Sasa ukikamatwa una mitarimbo ya kuvunjia milango na Fatuma usiku wa manane na huna maelezo yoyote ya kwa nini unatembea na vitu hivyo vinavyotumika kufanyia uhalifu, unaweza ukashtakiwa kwa kosa la kufanya conspiracy. Sasa kisheria, ili liwe kosa la conspiracy, lazima huyo anayeshtaki athibitishe kwamba kulikuwa na mkutano, kulikuwa na meeting of minds kati ya mtu zaidi ya mtu mmoja. Lazima kuwe kulifanyika mazungumzo, bwana sasa tukafanye hivi. Lazima kuwe na hiyo meeting. Ndio maana ya hiki ambacho hawa wa mapolisi na waendesha mashtaka wanajaribu kisukuma mahakamani kwamba walifanya mazungumzo, kulikuwa na makubaliano, walifanya kikao. Lakini kama ambavyo umeona kwenye ushahidi, especially ushahidi wa bwana Kingai, hakuna mahali nimeona wakisema kulikuwa na kikao wakazungumza sasa bana tukafanye nini. Sijaona hiyo. Kosa la pili ambalo ameshtakiwa mwenyekiti ni la terrorist financing, kufadhili vitendo vya kigaidi kwa fedha, kulipia fedha. Nayo vile vile ni kosa katika hiyo sheria yetu ya ugaidi. Sasa ukitoa fedha ili watu wakanunue milipuko walipue vituo vya mafuta au walipue mabenki au walipue masoko au walipue viwanja vya ndege au walipue mtu fulani mwanasiasa, wewe unayetoa fedha unakuwa umecommit hilo kosa la terrorist financing, na kufadhili ugaidi. Sasa kitu ambacho nimekisikia kwenye ushahidi wa Kingai kwamba
wale vijana wale walinzi Adam Kasepa na Halfani Bwire nafikiri walipewa fedha. Maelezo yao yanasema tulipewa pesa tukaenda kununua nguo. Mwingine laki mbili nafikiri. Alafu tukapewa ₺150,000 kwa ajili ya nauli ya kurudi Dar es Salaam. Sasa kupewa pesa kwenda kununua nguo na kupewa pesa ili urudi Dar es Salaam, tangu lini katika nchi gani ni kosa la terrorist financing? Mimi sijui, ila nimeona iki ushahidi ukitolewa hivyo kwamba walipewa hela ya wakasema wanaenda kununua nguo. Sikupewa hela kwenda kununua nguo, hiyo sio. Sijui kama hiyo ndio tafsiri mpya ya terrorist financing katika Tanzania mpya ya Mama Samia Suluhu Hassan, sielewi. Kwa hiyo ni hayo. Conspiracies ni kosa hata kama kitendo hakijafanyika. Kwa ni vizuri mkaelewa hii. Ashura? Nipo. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa uchambuzi wako makini, na kwa kweli watu hawa waliouliza maswali wametusaidia kweli. Hasa msingi kwamba unamshitaki mtu kwa kosa ambalo hebu onyesha hata msingi wake basi, yaani upate uzito kwa sababu hii kesi inaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa namna hii inaonyesha hii kesi ni uko lugha ya kisheria wanasema void ablitio. Kutokea mwanzo ni batili na haifai, yani hata hii kuendelea kwake ni kama maigizo ya hatari kabisa na yenye maumivu. Lakini sasa kwa kuwa msemaji mwingine ndugu Dani Kula amefika, karibu sana Dani, utupe mchango wako kuhusu uchambuzi wa kesi inayoendelea Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Ina maana gani katika hasa kitaifa na kimataifa, na unaonaje mustakabali wa hii kesi na inamaanisha nini? Karibu. Asante dada Shura. Asante Nash. Mimi kesi imenifanya niwe katika njia panda ya kujaribu kuelewa hasa watendaji wa serikali na inaofanya mambo yake. Lakini sishangai sana kwa sababu uholela wa kuacha kufuata kanuni, kufuata sheria umeshaonekana kwamba ni kitu cha kawaida sana Tanzania kinafanywa na watendaji na watu wa serikali yetu. Kinachoniuma ni kwamba kwanza watu wasio na hatia, ingawa ni mahakama itabidi watie hatia, wamekusanywa kwa mashtaka ambayo yana udhaifu wa kupita kiasi. Na najiuliza wazi kwamba lengo ni nini? Lengo ni kukomoa? Lengo ni kuendeleza kututhibitishia sisi wananchi kwamba aliyeko kwenye madaraka, aliyeshikilia dola, anaweza kujifanyia analotaka na kuamua? Najiuliza familia za hawa ndugu walioshikiliwa mahakamani kwa makosa ambayo sasa hivi kila siku kesi inapojifunguka na ushahidi unaotolewa na serikali ya jamhuri inaonyesha wazi kwamba ni kesi ya kupikwa. Inatia aibu sana kwa mtazamo wangu kuona kwamba vitu basics ambavyo, mfano leo nilikuwa nasikiliza, awali ya asubuhi kulikuwa na Clubhouse, nilikuwa nasikiliza watu kwa nazungumza mahakamani, watu walikuwa wanaeleza uendeshaji mashtaka na wale mashahidi wao kwa serikali. Nilijiuliza maswali mengi sana kusema kwamba inakuaje kesi kama hii ambayo unaposema ugaidi ni moja ya kesi kubwa sana duniani au kitendo cha ugaidi. Kwa hiyo inakuaje kesi kama hii ambayo tunaambiwa kwamba ni ugaidi ina vitu dhaifu sana kutoka upande wa mashtaka, inaelekea kana kwamba ni tetesi, silaha sio iliyoletwa, vitu kama vile. Kwa hiyo mazingira yote ya kesi kwangu nasema ni aibu kwa taasisi ya mwendesha mashtaka, kwa taasisi ya polisi, kwa serikali na wale walioidhinishwa kwamba iendelee. Kwa hivyo kama ni kisiasa, samani,
kama ni kisiasa, basi ina maana kwamba imedhamiriwa kisiasa kwamba kesi hii ifanyike ili ile lengo la kisiasa liweze kutimilika. Na mengi sana naweza kuongea baadaye, lakini popo nimeingia, tunaomba ni arudishe bunge kwako. Naona kuna mikono imenyooshwa, halafu ataweza kuendelea hapo mbele baadaye. Sawa, asante sana ndugu Dani Nkulu kwa mchango wako muhimu kuhusu mwenendo wa Kenya. Na mikono kuna jamani kama mzungumzi tunaomba mute mic zenu. Aisha, mimi nilikuwa na swala kidogo au observation fulani kwa mheshimiwa Tundu Lissu. Okay, endelea. Kuendeshwa kwa kesi hizi mbili ya Ole Sabaya na mheshimiwa Freeman Mbowe kwa wakati mmoja, je, kuna lolote serikali inajaribu kutekeleza au kuliwasilisha katika kuwakamata na kuendesha kesi hizi mbili kwa wakati mmoja? Samahani. Karibu ndugu Haidari, pia nimeona umeonyesha mkono ili kama unaweza kuuliza alafu tukaunganisha maswali yote ya nani pamoja na yangu kwa mheshimiwa Tundu Lissu. Mzee Haidari anauliza juu ya
shambulio langu, was it a terrorist act? And the answer is yes. Mimi na mimi, on the basis ya kile ambacho tunakifahamu na kinajulikana public, kwamba lile jaribio la mauaji lilikuwa na malengo ya kisiasa, shambuliwa kwa sababu ya upinzani wangu kwa serikali ya Magufuli. Na ni Magufuli ndiye aliyesema masaa mawili kabla sijashambuliwa kwamba wale wanaopinga vita yake ya kichumi hawastahili kuishi. And that to me was a clear signal for what followed 2 hours later. Ugaidi, sheria yetu ya ugaidi haijasema na haisemi kwamba viongozi wa serikali wako exempted from committing terror offenses. Haisemi kwamba mapolisi au usalama wa taifa au wengineo wanaotumikia serikali hawawezi wakakomit hayo makosa ya ugaidi au hao wanaotumwa nao. Kwa hiyo my short answer ni kwamba yes, it was a terrorist act. Sasa leo tunazungumzia kesi ya mwenyekiti. Hayo ya kesi yangu, kama mnataka tuyafanyie kikao kingine, tutayafanyia siku nyingine. Nafikiri ni niliachie hilo hapo. Swali lako nani, dada Ashura, juu ya matumizi mabaya ya mamlaka ya mashtaka. Nafikiri sitakuwa wa kwanza na pengine sitakuwa wa mwisho kusema kwamba kwa muda mrefu sana kumekuwa na abuse of police and prosecutorial powers on a grand scale. Kumekuwa na matumizi mabaya sana ya mamlaka ya kipolisi kufungulia watu kesi za uongo na mamlaka ya kufungulia watu mashtaka. Polisi kukamata watu na kuwapeleka mahakamani na waendesha mashtaka kuandaa na kuendesha hizo kesi za kubambiki. Hili ni ugonjwa wa kansa unaokabili vyombo vyetu vya usalama. It is a cancer that is eating our bad border politics and our law enforcement agencies. Abuse of prosecutorial powers. Ofisi ya mwanasheria ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ni ofisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa katiba, na mamlaka ya mwendesha mashtaka wa serikali ni makubwa mno. DPP ana mamlaka makubwa ajabu, lakini katiba imesema na sheria inasema anatakiwa kutekeleza hayo mamlaka ya kufungulia watu mashtaka kwa manufaa ya umma. Lazima aongozwe na public interest katika kutimiza wajibu wake kama DPP au hao walioko chini yake. Sasa anapofungulia watu mashtaka ya uongo, yanajulikana ni ya uongo ya kubambikiza, kisa wa mashehe wengine wamejaa magerezani Arusha, Mwanza, wapi Mbeya, kuna watu wanakaa magerezani for years kwa kesi ambazo ni za kutunga tu. Mapolisi wanaambizana huko, mpe kichwa, kama alivyosema mheshimiwa Lema kipindi fulani, mpe kichwa, unapewa kesi ya mada, mpe nini, unapewa kesi ya madawa ya kulevya. All those ni abuses za police powers na abuses. Kienda mahakamani, kupelekwa mahakamani na DPP na watu wake, ni abuse
of prosecutorial powers. Jana ujuzi, kuna kijana na kijana mmoja ameachiliwa mahakamani Kisutu, nafikiri. Alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uchochezi. Amekaa na hiyo kesi kwa miaka miwili. Polisi hawapeleki ushahidi, hakuna chochote kinachoendelea. Inafika mahali mahakama ikasema, kama hamna ushahidi, huyu mtu hastahili kuendelea kuja hapa mahakamani. Akaachiliwa huru na mahakama. Halafu anatoka nje pia mahakama, anakamatwa, anapelekwa ndani, anakaa siku mbili tatu. Halafu anarudishwa mahakamani tena kwa kosa lile lile, facts zile zile, abuse of prosecutorial powers. Kuna ya aina nyingine ambayo inatokea sana kwenye mahakama zetu. Waendesha mashtaka hawa wanakushtaki, wanakaa, hakuna ushahidi, hakuna nini, kwa sababu ni makosa ya uongo ya kupunga. Inapita muda, mhakimu akishaanza kuwa mkali, bwana hamleti mashahidi, wanaifuta kesi. Wanaita Waswahili chile ile kifungu kidogo, ile section 91, sikwani wanaita kifungu kidogo. Wanakufutia kesi. Ukishatoka nje tu unakamatwa, pelekwa polisi, utaratibu unaanza tena. All those instances, the instances za abuse ya prosecutorial powers na abuse ya police powers. Hii ni ugonjwa ambao umekuwa ni cancerous katika nchi yetu. Jeshi letu la polisi, mamlaka za uendeshaji mashtaka, matakukuru, watu hawa ambao wamepewa mamlaka ya kulinda sheria na kutulinda sisi na haki zetu, wamegeuka kuwa ni predators wakubwa wa wananchi. Ukisoma taarifa yoyote ya mwaka ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, inakuambia jinsi ambavyo magereza yetu na vituo vyetu, magereza zetu za mahabusu na za convict zimejaa watu ambao hawana hatia, kwa sababu tu ya hii abuse ya prosecutorial and police powers. Ukisoma taarifa yoyote ya hali ya haki za binadamu za kila mwaka za Human Rights, Legal Human Rights Center kwa mfano, au ukisoma taarifa yoyote ya mwaka ya Amnesty International, their annual report, au taarifa za Human Rights Watch or any other major human rights organization, ukiangalia sehemu wanazozungumzia Tanzania, unashangaa jinsi ambavyo consistent kuna hizo tuhuma kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali ya Tanzania vimekubuhu katika matumizi mabaya ya madaraka yao ya kipolisi na madaraka yao ya kufungua mashtaka. Swali la pili kuhusiana na hii danadana tunayoiona ya majaji. Huyu ni jaji wa tatu tangu kesi imeanza kusikilizwa. Jaji wa tatu. Kwanza inakuambia jinsi ambavyo kesi yenyewe kubwa, kwa ile namna niliyoisema, ni kesi kubwa ya kisiasa. Kile kiti cha jaji ni cha moto. Lakini vile vile inakuonyesha jinsi ambavyo kuna mambo ambayo yanaonyesha kwamba hata mahakama imekuwa compromised. Kwa mfano. Jaji Siani, jaji kiongozi Mustafa Siani, anaendesha kesi kubwa kama hii ya kisiasa. Kabla hajafika mahali popote, anapandishwa cheo, anafanywa jaji kiongozi. Siku chache kabla hajatoa uamuzi
uamuzi wa aliyotoa. Sasa hata kama kulikuwa na lengo la kupandisha cheo kabla hata hawajamshtaki Mbowe, kama kulikuwa na lengo la kupandisha cheo kwa sababu labda utendaji wake ni mzuri, pengine kama lengo lilikuwa hilo, once alipochukua hiyo kesi ya mwenyekiti Mbowe ya kiongozi mkuu wa chama kikubwa cha siasa cha nchi hii, ukimpandisha cheo au ukachukua hatua nyingine yote inaonekana kama aidha unampendelea au unamnyanyasa, inatafsiriwa kisiasa, inaunganishwa na kesi. Sasa mimi sijui watatokaje kwenye hiyo, kwa sababu tayari kwenye public image tayari Jaji Siani ametoa uamuzi wa kukubali ushahidi uliopatikana kwa kutesa watu, kwa kupiga watu, kwa kuumiza watu, ameukubali kuwa ni ushahidi halali kwa sababu amepewa rushwa ya kufanywa jaji kiongozi. Ataishi nayo maisha yake yote. Hiyo effect ya hicho alichofanya na akakubali kufanya. Kingine, kauli ya jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma, mwalimu wangu, siku anamwapisha jaji kiongozi Mustafa Siani, jaji mkuu anasema hadharani kwamba nataka unapofanya maamuzi uwe unaangalia na mihimili mingine inavyoenda, mambo yanavyoenda nchini, ili sio kuleta nini migongano, something like that. Basically tafsiri ya wengi alikuwa anamwambia jaji Siani, angalia usije ukaharibu maslahi ya serikali ya rais ambaye amekupa cheo cha jaji kiongozi, baada especially baada ya rais kuwa amesema hadharani kwamba Mbowe ni mkosaji na wenzake wameshafungwa. Tafsiri ya maneno ya jaji mkuu ni mbaya sana. Uangalie mihimili mingine inaendaje. Nina kitabu hapa kinamhusu jaji mkuu Barnabas Samata. Barnabas Samata alikuwa mmoja wa majaji wetu wakuu mahiri sana. Sasa kwenye hiki kitabu Rule of Law versus Rulers of Law, utawala wa sheria dhidi ya watawala wa sheria, kuna mahali jaji mkuu Samata anazungumzia juu ya misimamo ya aina hii ya jaji mkuu Profesa Juma, kwamba mahakama, majaji wawe karibu na serikali, wafanye maamuzi yao kwa kuangalia serikali inataka nini. Na jaji mkuu Samata kwenye hotuba yake alitoa kwenye, ilikuwa ni public lecture actually kwenye chuo kikuu cha Gwaha, alikuwa anazungumzia kesi ya wagombea mkuu. Anasema wajibu wa kwanza wa mahakama ni kutenda haki, sio kutafuta mapatano na viongozi wa serikali, sio kutafuta maelewano na viongozi wa serikali, hata kama maelewano ni jambo nzuri, lakini wajibu wa kwanza wa mahakama ni kutenda haki. Kama kutenda haki kutasababisha serikali ichukie, jaji mkuu Samata anasema na iwe. Anasema njia pekee kuu ya mahakama ni njia ya haki. The only highway is the highway of justice. Sasa Profesa
amejithibitisha wazi, sio mara moja, si mara mbili, si mara kumi. Amejithibitisha wazi kwa miaka yote ya utawala wa Magufuli na sasa, jinsi ambavyo haelewi hiyo principle ya haki aliyoisema mtangulizi wake Jaji Barnabas, Jaji Mkuu Barnabas Samata. Profesa Juma anaelekea kuamini kwamba majaji wanatakiwa wafanye yale ambayo wanayataka wanasiasa wanaowateua majaji kuwa majaji au kuwapandisha vyeo, kuwafanya majaji viongozi au majaji wakuu au majaji wa mahakama ya rufani na kadhalika. Na jaji mkuu Samata anasema kwenye mhadhara wake kwamba inapotokea kuna mapatano kati ya serikali na mahakama, kunakuwa na victims wengi kweli kweli. Haya mapatano ndoa kati ya Ikulu na mahakama ina victims wake. Utetezi wa haki unapotea, utawala wa sheria unapotea, watu wanaumia kwa sababu jaji mkuu anakuwa amefunga, amefanya fungate na Ikulu. Kwa hiyo naomba nimalizie hapo, tuendelee.